Nyinyi mnatukopea, tunajenga mabarabara kama haya na tunawalipa pesa. Ama ni namna gani wenzangu? Eh, hiyo pesa iingie mifukoni ni mwenu, kwa sababu ikiingia mifukoni mwenu iko katika Kenya. Itajenga manyumba, itasomesha watoto, itafanya mambo mengi. And this is the future. Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mi tutafanya na tutafanya. Kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko? Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele makelele makelele, huko huko huko. Watu wawache upuzi. Huyu Munya miaka tatu amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka nane, walifanya nini? Kituambia watu hawajui vile wanasema. Hawa ndio hawaelewi. Ya wanafikiria ukienda huko ati ukiona mtu hapo akawa na shida, mimi nitatatua hiyo. Kwa nini huku tatua huko mbele? Muache kuniletea bana. Lakini vile nimesema ni shauri yenu. Hakuna mtu analazimisha mtu kufanya chochote. Lakini fikirieni jameni, think.